Si hata nyinyi mnajua. Mimi nilikuja hapa 2007. Si mimi ni baadhi ya watu tulifanyia Agwambo campaign. Si mimi nilisukuma mambo ya ODM mpaka Agwambo akakuwa prime minister. Ama si mimi nimesaidia Uhuru Kenyatta rafiki yangu. Nimemsukuma mpaka amekuwa rais. Sasa saa hizi wameungana ati kusema mimi kwa sababu baba yangu hajulikani mimi sifai kuongoza. No. Hapana. Hiyo hapana. Lazima watu wajue hata mtoto wa single mother, hata mtoto wa maskini anaweza kuongoza Kenya hii. Na tutawaonyesha, watajua hawajui. Ama ni aje Kakamega? Tunaelewana? Tuko pamoja? Hebu nione wale wanasema tuko pamoja.